Salam alaikum. Salam alaikum. Mashallah. Anyway, tuna dafta food. Tunaenda kwa bishi yetu. Ametuita sijui wapi hapo Shell. So tunaenda kubadilisha tupate kiroma. Kiroma ni food kwa nyajui. Hopefully tutapata food. Tusipopata simtona tu dada itakuwa ni gani. Tunaweza kujua. Baada tunaweza ishia njera. Tushie ni njera. Arozi ba kanzu for nothing. Kwa hivyo tu ni klabu. Klabu. Klabu na kanzu. Really man. Anyway, chatu tuona vile itakuwa. From Brazil to Mutaiga. Oh, just a man.
napenda cash na napenda jibu seti kabudu wanze kubu. I'm ready to go. Wewe unakula sana na vile umenembaka unaweka kwa mkono. Mkono hiyo nyingine bwa. Mkono baka. Anaweka baka. Hey, pia wewe. Hey. So, hi guys. So we took on the third spot of it. Bado ijaisha tumepiga invitation nyingine tunaenda Syokimau. Sasa itko the point. Tatko the point tutaka kubai beef na sasa tunge Syokimau. Kupiga. Kupiga. Sasa. So huko tushapata drivers mfungwa. So we're going to a different place. After real butcher nyama. Sawa. Where was it? I don't know. I'm going to go to the beach. When is the master? Baby, the master. No, not the master. Is it slow? That's
Kauna perfume kuja utesti hapa Quick Mart. Ile siku unaenda out, kauna perfume. Kuja unaweza pata Monaco. Unataka so sexy. Kaje da kubani. Convert. Oh no, go out on 5-6. Safa. Oh, na kulia. William said, nipige bites. Says that. Nimtu no nipige bites. Nipige bites. Eid Mubarak. Hey, right? Let me tell you. Wala. Hey. Such a cute. So guys, to cause your kimao. It was kaje machakos. It was a simple aid. Just after places up kula. We found them. We found two good places. This is the third stop now. But it's Tuko Machakos. Oh no. No buildings around. No life. So guys, Tuko Machakos Made. Machakos. Machakos boy. No Machakos boy. Machakos boy. So yo, what's up guys? We're in some abandoned area. The line. So yeah, abandoned area, right? Looking. So yo. Ada, how you guys feeling? Uniga me utfata kutoka JKA mpaka hiyo kona hapa. Kuja kuambia. Sasa ametusimamisha. Amekuja mbunyeni. Like, this is how you're driving. Kapo gari. Sasa anaongea na simu, sitaka kufikiri ni sana sasa. Jamaa ameshona bro. Amekaa hivi. You know what you did? I'm sorry, I'm going a bit fast. Like, no, you're not fast. You're stupid. So you won't help anything. Full Bible. I understand. What do you understand? Oh, hey, you're still a child. So Uber me suka kui. What's your time to land the egg?
But you like a goose in there. You must have a good but you can drive up in Bali. F1. F1 for women. I can't go to my school. I'm going to go to my school. Blood pumping. Sami niko tu yu nafanywa. Bulo nacho kuna mali karibu gongi. Zetu niko mbetu wanze. Juhu. Kasa huko ukeme hili left. Bibidu huko mpiga hard break. Kuna ni. Ulinge left kuma gari like this. Uwe UN. Uwe ujama wa UN. Ana ika left. Alafo na. Aendi. Aendi mali. Kwa katufa tuka squeeze huko hivyo. Ili kuna tu pige tu break. Nika sababu mbelisa mwili tu. Kwa kwa suwe kwa hivyo. Kipoel. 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 Love it. Madam, oh, yeah, una lala, wewe, una lala, una lala. Yeah, middle of the night, Lovely's making some really lovely fries, man. Brother doing his duties early. Another summer cup already. Idi Mubarak. Ngoja. Oh, I just take my name now, Fendi. Nigga, I'm just chilling. I'm just snapping my pic. Reporting live on Fikimau. We've lost one of our friends, Amelala Palemba.
Boy, boy. Wakey, wakey. Eden, wakey, wakey. I'm coming to Swama. Swama, bro. How you feeling, bro? I'm so sleepy. You're saying sangapi? Nah, but you may pata sumi yangu, man. You're talking about in sangapi. 4:46. That's what's up. Yeah, now it's up, but... Hey. Sikum fadi. Mwambie, kwa aje, teni ya subuhi. Kisi ni heja, like, broma, heja. She should never do this again. Yeah. I was saying. Full of fuckery. Right now it's like 6 a.m. Tumefika barabara. What do you enjoy? It's been an insane night. Had so much fun. Historia, no lo gastó bien. Anyway, I'm back home. Learning. Thursday morning. This is from Wednesday in China. Actually, Thursday. The maisha si poa. It was a good year. I personally sipendi maisha at all. Mambo ya kwenda na mikesho. Si poa hata kidogo. Yeye ndiye ana advocate maisha. Si healthy. Anasema msirudi asubuhi. Anyway, sasa tumesaa home. Kila mtu alitualika eat. Thank you so much. Wallahi nashukuru sana, nimeshiba. Sasa tunakijani. Tuoge. Alafu tuone, wait for the next video. Thanks guys, subscribe, like, share, comment. Share, comment. Share, comment.